يا wantu wako karkamini katike na oo wanafanyo karka youtuber ama tv kazi amba karka maradio na barnamichi ii baadhi yasi kiwa kuwazikodi buningi karkamui wamini katike na asichi nafsulo kuwakomeza wantu jawabu ziko karkamui wamini katike kila chindu chinakuturuko iziji edibu zasi ukulmatono nazo mithali kana shtukula kamera chingira karka suku ambo chingira karka duka kuwawe nafsula kuzuba hapo duka hiyo tawahupatikana wantu kuwao wanakiza kamera hata wanakulana nasi kamera hii ya tv nayo itukiro manfaa ya wantu wingi wako hukalanto mini na pindoze moi khambira na kishpa pesa wa moi khambira si chizube wa moi khambira si ashpendi kuonowa wa moi khambira si china kujirila kasababu iyo rero china kinetra izi jedibu zasi hudirikamano nazo inendena nasi baadhi ya wakti chahaba Kuzere na moi uko karka moi wa mini katike na inaye huvilua Osman Mohamed Said Sheikh Matar ufanyo karka channel ya Mbalazi TV manene na dibu ningi zimanezi mtishiru hata yae umo karka kazi ye na ye tangu unafanyo kazi hii ni miaka miwili dirka manene na dibu ningi chimkaseni Osman Mohamed Said Sheikh Matar Andra Hassani Nasulakhi Iwisha na Nasulakwa Iwisha Wantru inkasto wantu watakutoshani kwa kuwa ame habu moi kufanya kazi hapo ni hakika kufanya kazi lakini sinafanyiniza mtu kazi nasi ushe khale lero baada hamadi wa hana baadi wa pili ndimi channel ish fungire takriban kabla miaka miwiri na mbandigi shiriozomi menza wa Muhammad Hana baadi ya nami nrodhigi lile fikra ya ilunayo na mashallah shfanyize channel iyo inenzere takriban isa yiko miaka miwiri Hasani mbe akhabati ningi huwa jiho mini. Mini karka akhabati kulu huwa jiho mbe ya kandra. Ismamundu hata chuawe na sulama mbe ahai hada inao chukufurana. So kwa wame pahadia. Hata chuawe mbe mundu huwa mumia kakamu chukujiba chukamame mwe kukunantana so kwa hadia so kwa pesa. Yani hashkufahama kwa social media. Mbele mkhadisho ziko chanale ningi sikuona kwa iko chanale hutomoro chintu. Na wanruwe wote wako tayari free. Takiana nasuhu, tamshika mundu kamera, tamshika mundu igorofano. Yani nasota hatera mfanya. Kasani ni wantu wafahamilo yu social media ifahamilo. Mini chingia sukuni batakamea anu sa kujilila. Chiswa kuzumba muru chino traverese takamea anu sa kujilila. Uba nakapata nasi pe kasani hati pindikishpa. Mini ichuwawe na sulafulisha barnamiji. Lazima kwa chuvuchu chiele. Ama kwa kuwawe tuke hadia. Ama kwa kuwawe tuke pesa. Ya kandre amin khambo akaba maanai barnamiji kuhadiri kufulisha ila kachintu. Iyo mbeni akaba nkulu. Ya pili au muntu mathalan wawe na kuhadu uyu ndiye barnamiji iyo tahadiru kula vila. Aman dia tak teruk maksud ku mendera tak hamba Allah mesti ku tayar ku zubur. Tak hamba kami Allahi, Allah mesti ku tayar ku kami wan punu ku umbona. Isa tena fahamire ni tak hamba aku amu na tak hamba mu pitan dira i. Mishu awen aku zuba, Allah min muntu ibin min safari. Isa tena we ku awen min safari. Najawabu i so baca intro cile nyusu sel cuan so akhari mis nak tasha ku kau zukut ibin min ku tu siasa. Isa cuan siasa, amu tu khutia bukar kahatar. Lakin ni bernama jasuhu. Ama harakati mepe jisia, ama barnamij mepe ya idi, ama salamu za idi, wakuwanu hawaku batayari, kukuwawo, wanakimumukata karka social media. Akaba kulu yasi chinamu mini iyo. Ramini ni wantu wenye hadhara, ni wantu walibayawo ipisirombele, na isa kuwa ahwari yao, nejisiwa kuchinume na mane wa warbahini, mathari nini ibesiru kafikirawo? Kafikira ya mbele, warabu hada al-insanu ibnu al-bia. Maadamu ni bia jisawu jiko. wanaamini hadhara wa ulkulini zamani za biazi walku hadhara isa baadhi yu dunia kwa awi kwa mele hadhara siturudile numa hata yuzi zita izi situruko omuntu oyu karka kuhudhize hadhiye ni hadhiye wanaamini ni wanaamini hadhara na mui ni mui minye hadhara
lakini sio waisa kwani ba zamani lakini wabjana wanakondoka isa wasamishize na wazee wabjana kwa wao wanakuwa samisha na wazee sio kwa sura wabjana wanakondoka isa baada ni wabjana kwenye social media zamani social media hewaliko sasa tena wazee washashia zamani tu isa takuwa tumira tumegani wanakutoka soto wandani na ibanyani ka ije dibo zani hukulmatono nazo kansa ni mawarie wakati na kulipoka zino ايه والله جاب وينجيني سوى امبيري اواجن بي وفهميرو سوشيال ميديا بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا ايه اواجن تحق فهما سوكو امبيرا ودي ستيري ونزوين واواج وزيري وينجين وفهمو سوشيال ميديا اسو اكو وزيري وقت ياوي تكو تهاجو برنامج كو فاني تخمج كو تياري اسا منامي تكو امبيراني ودي ستيريني او كخصا الدنيا هيكو موي تكو هرماري كفانيو اكاز دنيا ككلا چينتو اسا سوشيال ميديا ينجيني هوبو بوستو يا خلام kana hupi waliko ni khalamu na khori isa nao izidia ya tatu kwa kwao nao ni hupu khadro kula nuna na watu isa to kwambiani si ni wanabinu jishikeni garabu mathalan yani ondi wa baha khadir kuluka ka bawal moi lazima humere ya pili nao ni wazere na kwambiani kwa kwani inshallah barakallahu fikum shirikilani nasi isma barnaam jasa istakhajo kwani na kishfuli shiliza inshallah. Amzona wa disas kuzuba zuba ni chono ani kazi kuzuba zuba ano tuzo wano fanya kazi fanya kazi kuzuba zuba ni sasa la. Sina kuzuba na kuona ba mina kina na kuona kuna kuzuba fanya kazi kuzuba zuba itu kumela kazi kumelo. Chono 24 kuna chono kuzuba zuba ano tu. Sina kuzuba mu na kuzuba ame na kuzuba tu kuna kaka TV barawa na kuona kama mna tiloa ya ame tu kuona kuto found ya tiloro wana wano chini wano chila tani na sisi jiru ame. Shikiri la sina kuona ba chono ba zote ni kama kara atu kuona kuna kuna lele wano. Masuku ni dini niko mu ni dini kila mahala dini niko. Kita masih kira ni bangun mana muin mana apa nama ni ko ni ko pin ni ko. Hai sorry besok. Besok sofori so baca ini orang orang tuan muin aku selamun muin mereka kandang mero. Hai ingin nama sukun nama halap orang sini kasi ya kerja le kasi. Nanti langgan sih nak kuana ruah mana kuana mi. Kuah mi tu kuana kerja TV berawa mi nak kiva mi na mi nak kuniva mi. Ya mi tu kuana tu faham tu selai tu awal mi. Jadi ini orang kita kan faham tu tu mula kerana mana ini. Tu mula kerja ini. Hai tayar. Panggula mi nak kuana sami sami nak kuana berpanggula. Tayar. Sema kwa harakati za mui tunye kwa kazi kwa mzio zombo na mazuma na sula kumtara lero kwa masuri ya tukari hati ya yo mikamera kisasi kula chindu chaku manzina ni hapia wa resi jini chwana sula nalitawala zubani kula chindu nangu na natuka venasi nakeze kamera no wala niyo Shirikize kamera fanya sana shirikize kamera. Shikile kamera. Wewe shikile kamera wewe shikile wewe. Kamera wewe nata wewe. Mina. Kasa. Salamu alaykum bilwani. Mina lo kula chindo mimi lo kuzuba mimi. Yobe yikoni. Ha? Yikoni. Wewe kasa. Salamu alaykum. Wewe wewe sahamu lo kala. Me apa? No. Me apa? Jitu izima takivunda vunda takivunda vunda wallahi billahi baada hizo wana sabiria katika TV baraa takivunda vunda zigawali zibita baada hizo wana sabiria afa ya wewe lakini kunaambo izima takifanya gawali mbili mimi hadha la hadha sibi radi sibi radi sadi sikana mwanangu mdomo mana anak itu belum? No, no. Ini selama kamera berkeru. Semula ni bicara semua no. Ia semula bicara. Ia semula korang berkeru. Hah? Banyak dalam mana? Ia korang semua dalam rafanya. Nafanya dalam rafanya. Ijin rezimai. Nafanya dalam rafanya. Sikilile. Sikilile. Nafanya dalam rafanya. Takib.